Miss Diane, ndio unajua. Eh. Are you ready? Ngoja kwanza. Hapa kuna pole. Hapo usimama utagongwa na pole. Chunga chunga simama hapo polisi kugonga. Pole kwa side gani? Pole kwa hapo simama hapo ukimove hata kidogo na gonga pole. Left ama right? Small. Simama hivyo. Alafu? Aje. Suko aje. Hivi. Simama hapo. Wewe ngoja. Simama hivyo, simama hivyo. Tulia hivyo. Afunga macho. Funga macho, usifungue sawa? Usifungue. Promise. Promise. Acha nikuangalilisha. Angalia mbele. Hmm? Angalia mbele. Ufungue macho. Eh, hey, ukiangalia huko. Angalia mbele, funguke angalia mbele. Ah, ubaya kondo hiyo. Ah. Funguke.